tazama ni Bully Junior Sambu akataka kumpindua Will, ataka kumpindua kwa uzuri kabisa Chef Ono Malone, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi mpira ulifika katika mkono na akaona vyema. Kiutazama vizuri ni mpira ambao ulikuwa umedunda na ukaenda kucheza mkono wa Chef Ono Malone. Kwa upande wangu nafikiri bado Chef Ono Malone alikuwa na haki ya kujitetea kwa sababu ni mpira ambao ulikuwa umedunda kutokea chini, lakini ndio tayari mwamuzi ameshaamua. Sheria 17 zikiweza kutumika hapo. Ni nafasi nzuri kwa kikosi cha Wydad Athletic Club. Lakini pia ni nafasi ngumu kuweza kupachika bao katika maeneo kama hayo. Lakini pia ni nafasi kwa mlinda mlango Ayub Lakhed kupanga kutake vizuri kuhakikisha mpira huu hauwezi kuleta madhara kwa pande kosi ya Simba Sport Club ambao kwa sasa wamekuwa kifua mbele kwa mabao mawili ya kuongoza katika hizo dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mwamuzi anaupanga ukuta vizuri. Aliyeketi kitako ni Jean Otos Baleke. Yuko chini pale. Eneo zuri sana ukimpata mpigaji mzuri katika maeneo kama haya ndio maeneo ambayo unahesabu. Aliyeushika mpira ni Amin Abu Fat. Yuko chini Jean Otos Baleke. Ana kumbukumbu nzuri na Wydad Athletic Club katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Pasi nzuri sana ile ikitoka katika mguu Wakibu Dennis Prosper, ndio pia ulimua kile ambacho kimefanyika katika mchezo ambao ulichezwa mara ya mwisho katika uwanja Benjamin Mkapa. Walioko katika eneo zuri la kucheza mpira ni Yahya Atiati Allah, lakini pia yupo Sefieddin Buhura akiwa amesogea kwa karibu pia Amin Abu Fati. Lakini mara nyingi katika mipira ambayo inamhitaji zaidi mchezaji anatumia mguu wa kushoto, Yahya Atiati Allah ndiye ambaye amekuwa akiaminiwa katika namna hiyo. Mmoja kati ya mabeki hodari na kuweza kutumia mguu wake wa kushoto vizuri. Amekuwa kiaminika pia katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco. Lakini kwa hapa yupo katika majukumu yake ndani ya klabu yake ambayo imekuwa kimpa maarufu mkubwa. Na hii ni nafasi ambayo moja kwa moja tena kutumika kwao. Mchezo mpira umebabatiza mtu. Amekwenda kuchukua vizuri Ayub Lakhed. Anataka kufanya jaribio Amin Abu Fat. Lakini Simba wamekuwa imara chini ya Ayub Lakhed. Kama watapata matokeo hivi Simba, bila shaka sasa watakwenda kufufua matumaini ya kuelekea katika hatua ya robo finali. Na kama watapoteza Wydad Athletic Club, matumaini ni kama yatakuwa pia yanafifia. Hii ni mechi